Sasa, hiyo hospitali, the truth of the matter. Hiyo hospitali ilikuwa imepeanwa over 100 years ago. Ilikuwa war memorial ya kutreat ma veterans na hivyo. Na mimi sina shida. But after time yao ya hiyo miaka walipewa lease iliisha, walienda wakaforge documents, wakaendelea na hospitali. Makeia, makeforge, atene kaunte ya mahe na kaunte de mahete. Lakini hakuna mtu mgonjwa aliona shida. Walienda wakarilisiwa vizuri, daktari wakasimamishwa na kwanza county ikatake over hiyo hospitali bila anybody kuumia. Na mwenye alikuwa critical akapelekwa PGH. Hakuna hata one sick person mwenye aliumia. Lakini walirudi kotini despite all that. Na wakaambiwa kwanza wachukue. Hakuna shida, tuko kotini. Na we shall continue to go to court. Kwa hivyo, hata kama mtu ni kiti anatafuta, atafute tu kwa njia ya ukweli. Aradhi ete kuhena ni ya kanithaira, ate ya gato wadhire, tukihura madagetare, na tukimaigata, na tukihura aruaru. No akoriruwe mugoruki. No toni ya kiedagi ya kanya mugaka, no ino koroni ya ranyu ete. Sasa, kwa hivyo hiyo tumewacha. My point is this, nataka tu muelewe, mimi nitasimama katika kumake sure mali ya umma haijanyakuliwa. Na area maiete, na wapee notice, you must return land ya public. Sawa sawa. Kwa hivyo, sitaendelea sana kwa hayo, but it was important that you understand, because I have never spoken on that. Na nitaendelea kunyamaza, lakini nitaendelea kusukumana kotini.